Na tuanze nilitamani. Nilitamani. Niliana ndama. Niliwanishi. Nilizaji wa filamu. Mtafiti na mashairi. Alesomea uwanahabari katika chuo kikuu cha Makunduchi. Kenya. Baadhi ya mashairi yake yamechapishwa kwenye diwani ya Dafina ya mashairi. Ni adhuhuri, jua mida utosini, hali kiasi kwamba nakunja jasho jingi mwilini. Nimetembea tangu asubuhi, kijiji baada ya kijiji, vichochoroni na barabarani, usaka pengine cha kusukuma wiki na kupunguza mwendo wa kuishiwa na nguvu. Tumbo limebanana na mgongo, usiseme njaa. Sijala tangu jana yake, japokuwa chai rangi ya kuokoa tumbo usiku. Mara mawazo yanijia akilini na kuizonga nafsi. Naivuta taswira yangu ya utotoni hadi kufikia wakati huu. Uso umenikumba, minyoo inaning'inia. Nafika katika soko la mji wa Kigamboni. Pembeni kwenye stendi kuna viti vya kupumzikia. Naketi nipumzishe mwili kwa uchovu mwingi. Nimekuwa nikiwaza na kutafakari kwa muda sasa jinsi ya kuishi maisha bora. Yanifaayo na niyafaayo. Vivyo hivyo tuendane. Sina namna ila nina matumaini. Matumaini ya kuyashinda maisha ya uchochole na ukosefu wa mahitaji ya kimsingi. Ndiyo maana niko chini humu kusaka tonge. Niishi kwa ishivyo wezangu. Nitakabiliana na hali yangu hapa. Kila kuchao jua lichomozapo, naona mwanga mpya, ukurasa mpya na matumaini kuzidi. Natumai na kuota mambo yatakuwa barabara. Sio muda mrefu tangu nitoke kwa Nina, aliyenifaa sana wakati nimehuria nchini humu. Niliishi kwake kwa muda wa miezi mitatu. Nina alikuwa kama mamangu, alinichunuku yule mama. Kila siku niliona kama niko likizoni, maana alinitembeza sehemu hadi sehemu. Kuona miji tofauti tofauti na kujua jinsi nitakavyotamaniana na hali ya maisha katika nchi hii. Alinifunza mambo aina aina. Si upishi, si kuishi na watu kwa wema na kunitoa usongo. Nikayajua na kuimba kwa mambo haya. Nikawa mjuzi niliyekamilika haswa. Nikaishi niko nyumbani. Niko na familia yangu mbali na kumwacha mwanangu wa pekee na bibi yangu Farida. Nikawa na motisha na hamu nyingi kuyaanza maisha mapya. Kuishi na kusaka maisha bora hapa. Nilihisi nimefika, kwamba nina ufunguo wa maisha niliyoyahitaji kwa kipindi kirefu tangu nilipoenda kujua. Na hapa nilihitaji mlango wa kufungua tu. Nina aliishi nami kwa upendo. Kipindi hicho akanielewesha jinsi wabongo walivyo wasanii. Niwe makini nao, niwapende ila nijia.
kuzikamilisha hamu na ghamu za mja. Wapendao kufurahi kwa kila jambo na kusemeana heri. Kinyume na watu wa kwetu. Ukijua huu na huu ujui. Ndiyo mwanzo naanza kuwaelewa waja wa nchi hii. Walivyo na umoja na utangamano wa ajabu. Waliojawa na nyuso za haiba na ujirani mwema. Kumbe wana balaa nao eti. Bora uwai. Kwa jinsi nilivyomwonea kijicho nina. Alivyokuwa na mume mzuri. Mrefu wa kiasi. Si mweusi si mweupe. Tabasamu nzuri iliyoficha pua yake ya kupapatana. Asiyekonda wala kuwa mnene. Miguu iliyojaa vizuri na kulainishwa na weusi wa malaika. Alionekana mzuri kwa hali yake na mali. Walivyomiliki mashamba ya misitu na magari ya usafiri. Viwanda na nyumba yao ya kuishi kama kasi la sultan vile. Kasi la kisawasawa lililojengwa kwa mpango. Usiseme taa za kisasa. Madirisha makubwa kama ya benki na miti ya madukato iliyozingira. Ikiwemo milangi langi na misumini. Unetamani kuishi hapo milele. Kweli kutamani ni kitu tofauti sana na kumiliki. Maskini nafsi yangu. Tumaini. Nilihisi nimepitwa sana na muda. Na sadiki nilimwonea gere nina. Nilihisi nikaze kamba. Nami niishi maisha kama yake au zaidi ya yake. Maisha yalikubali na mimi yakubali. Tukubaliane na tufaane. Maskini achoki. Na akichoka keshapata. Nifanyeje mimi mgeni? Niliwaza pale pale nilipoketi kwenye steni. Wakati huo nishahama kwa rafiki yangu, Nina. Sikutaka kumchosha kwa kunigharamia mimi mtu mzima. Nikaona bora niondoke nami nikapambane na maisha ya mjini. Hapo hapo stelini nikakata kauli. Niende mjini Kariokoo kusaka kazi hata kama ni kuwasaidia saidia matajiri kufanya biashara. Ama pengine niwe meseja. Nisingetani. Alimradi nipate hela kidogo. Nipate kula. Nipate afua na siku zisonge namna hiyo mpaka nipate riziki yangu. Dalalala likaja hapo stedi. Linashukisha abiria huku likipakia wengine. Nikaona nijaribu bahati yangu. Samahani konda. Naomba unipeleke mjini japo sina hela. Kwa bahati mbaya nimepoteza kipochi changu. Nisaidie kakangu. Nilimdanganya naye aliamini kwa sauti yangu nyenyekevu na sura ya tewevu niliyokuwa nimeivaa. Mimi huyo hadi mjini. Nikashukia soko kuu la Kariokoo. Pale nikawa napita maduka ya Wahindi. Nikawa nasema na moyo wangu. Niende ama nisiende. Kuwauliza ajira. Naogopa watanitambua kwa Kiswahili changu cha ulimi tofauti na sura yangu ya ugeni. Ngao yangu ni imani tu. Muda unasonga na niko mbali na nyumbani kwa rafiki yangu. Nikawa naona nimefumaniwa.
machozi yananilenga njiani, nijapo yanazuiwa na miwani yangu nyeusi ya jua. Najikaza sana ila nashindwa, na yaacha yanatiririka. Namlilia Mungu wangu anionyeshe njia, maana hapa sina wa kunionyesha. Nilitaka nijibidiishe kama mtu wa mjini, ila hapa sina chochote cha kuniweka mjini. Sina hicho cha kujibidiisha, inabidi nichoshe macho yangu kwa kulia na simu. Jua kali linaanza kupoza ukali wake, linafifia na kuleta rangi ya manjano na nyekundu. Macheo yanabisha, maskini mtu kwao, ugeni si kitu chema. Ni wapo na randaranda tu vijana hapo sokoni. Mara ninaona kukinga ofisi ya mabasi yaitwayo TANI. Nikawa nayajua haya mabasi tangu Kenya. Nikafarijika moyo ukanawilika, jaa nishaizoea. Nikasema na moyo, kisha nikaenda hapo kwenye afisi yao. Nikapata watu watatu, dada usaidiweje? Aliyekuwa upande wa kushoto akaniuliza, samahani kaka, naomba niseme na. Nilimwambia kwa tabasamu, sema tu, ninakusikiliza. Alinikatiza, nimepata shida, hivyo naomba dakika yako moja. Nilimwambia kwa ukarimu, akatoka nje, nami sijui nianze kwa kusemaje. Nahitaji chakula, nahitaji nauli kurudi mlangoni, nahitaji ajira, kila kitu nahitaji. Nikaamua bora niseme yote kwa pamoja, iwapo angenipa muda kusema naye. Alionekana mungwana na msikivu, hivyo nikaanza kumweleza, Shei, kaka, nina shida, nakurai unisaidie japo kwa moja, nitashukuru zaidi. Sauti ilinitoka huku machozi yakinitoka ghafla, dada, sikuelewi. Wajua siku hizi huwezi kuamini yeyote apitaye, na hasa akiomba msaada au amekuja kututapeli. Kaka, mimi sitapeli, naomba uniamini, nimekuja kusaka ajira huku kwenu, maana kwetu sina bahati. Nimejaribu ila sijafanikiwa, nikaona nije huku nifanye chochote nisipeta, nisipe wakati na tamani na kuwa na malengo ya maisha. Nisaidie kakangu, nisaidie. Baada ya muda mfupi, alinipa shilingi 5,000 za Tanzania na akanipa namba yake ya simu. Akaniambia angenipigia iwapo angepata nafasi ya kazi. Nilimshukuru sana, machozi yalichanganyika na furaha. Maskini ana makuu, haja yake ni nafuu. Nikanunua urojo nipoze tumbo langu la njaa. Baadaye nikanunua mboga za matembele angalau niende na chomlo nyumbani kwa rafiki yangu. Tuaminivyo kwetu ni budi kubeba chomlo popote uendapo, hata kama utabeba maji. Usiende kwa wenyewe mikono mitupu, kwani hairamu. Rafiki yangu Jennifer alifurahi ujio wangu. Jennifer alifurahi zaidi kuona nimebeba mfuko.
nikaona nimkumbushe yule bwana wa zamani kuhusu ajira. Nikaweka mjazo kwenye kilongalonga changu nimpigie, akawa hapatikani kwenye laini. Nikawaza cha kufanya, mlango huu ukifungika na huu mwingine unafunguka. Niliamini hivyo, sikukata tamaa, nilivuta subira, japo ulikuwa mtihani mgumu sana. Na miezi sita tangu nigurie hii nchi, sina ajira, sina kibarua, sina hata kibanda, ingali mgeni kila kuchao. Moyo wangu ulizidi kusonona na nafsi kukonda. Nilikosa imani, ila nilikuwa na cheche za matumaini kwamba iko siku pengine Mwenyezi Mungu alikuwa ameenda likizo, ila hakuwa ameniacha mja wake. Nilijipa matumaini, nikawa mtu wa Mungu wake, kama nimeweka mkataba na Mungu, nikawa nina kandarasi naye, afanikishe riziki yangu, nami nimtumikie milele, mimi naye, naye nami. Muda huo nilikuwa mlokole sana, hakuna ibada iliyonipita. Jenifa alikuwa ana tabasamu zake za kila siku, pengine nilikuwa nishamkera kwa kutumia vitu vyake bure bilashi: chakula, sabuni ya kuoga, mafuta na vingine vingi vidogo vidogo. Pengine alihudika na ukaaji wangu kwa muda mrefu bila kumsaidia kugharamia mahitaji ya kimsingi. Sikupenda nisumbue yeyote, sikutaka nimpigie nina akikopeshe hela japo nilihitaji, sikutaka kuzidi kumuudhi rafiki yangu. Nisani Jenifa, lakini nifanye nini? Nilipata tabu sana hapa, nilihitaji kuchukua hatua nyingine ya ajira. Yamenishinda mengine tu, alimradi nipate ajira au nirudi zangu Kenya. Lakini ningesemaje huko kwetu nilivyo? Ningerudi na nini hasa? Pesa gani? Mali gani? Au na nani?
mkondo wa shida na dhiki. Nikamshukuru sana Nina na nikamwahidi kuwa ningeenda kumtembelea kwake nipatapo uwezo na nafasi. Nikapata hela ya kuhangaika ya kazi. Joto la mjini lilinituma kubarizi kwa nikadanganya moyo wangu niupembeleze na kukupapasa na kusubiria mbali mawazo. Maisha ni kuishi leo, wa kesho aishie. Nikashika njia mpaka Coco Beach. Ufuoni nikanunua kaukau za muongo na soda ya Pepsi. Nikatandaza pareo yangu. Nikakaa nikaangalia bahari. Nikaanza kuvuta taswira ya maisha mapya. Nifanyeje nipate nitakacho? Ile bahari iliashiria maisha yasiyokuwa na mwisho. Sasa nilichokuwa sikijui ni maisha ya aina gani. Nilitaka nifukuze ukata niliozaliwa nao. Niliuona kama laana hasa. Jua limeangaza mno pale. Ni saa tano unusu asubuhi. Mara nasikia mlio wa gari kwa umbali, ila hainihusu maana najua sina rafiki wala jirani mtaa huo. Kigamboni na Coco Beach mbali. Nikaendelea na hamsini zangu. Natafuna kaukau taratibu, moja kwa moja katikati ya mawazo. Mara nikaona mtu kando yangu upande wa kushoto. Nilishtuka kwa ujio wake mpaka nilipokuwa. Pengine kanifananisha au kuvunja sheria za nchi. Si neno, nilimsikiza. Kwa mtazamo mmoja nikamwona kama mwanaume aliyetaka awe wangu kwenye shairi langu. Niliangalia nyuma, ameegesha gari ya aina ya Audi. Hey dad, aliniambia. Hey, sorry, how can I help you? Nilimuuliza, would you excuse me for a minute kindly? Alizidi kusema, okay, go ahead, what do you want? Nilimjibu, si mazoea yangu kusema na mtu nisiyefahamu, ila huyu mwanaume alionekana muungwana sana. Na pia uzuri wake uliukubalisha moyo wangu. Sorry for interrupting you, but you look so familiar. Have we met somewhere? Probably in Westlands, Kenya. Aliniuliza tena. Westlands? No. May I know where am I from, please? Nilimuuliza. Well, I come from Kenya but I'm here on holiday for 2 weeks. Aliniambia kabla ya kuongeza. Kindly, can we go for lunch somewhere near here? Nilisisitiza huku nikimwangalia machoni. Tukaangaliana. Hapo nikaanza kukagua mwili wake na usoma hasa. Akanishika mkono kunisaidia kusimama. Nikaitikia. Moyo ukamridhia huyu mrilia wa muda. Mwendo wa aste aste mpaka alipokuwa ameegesha gari. Tukapiga selfie. Tukawa kama tumejuana kwa muda mrefu. Nyoyo zetu zikakumbatiana. Akanifungulia mlango wa gari. Tukatifua vumbi la beach na kuondoka. Sijakutana na mwanaume kama huyu. Pengine kuona kwenye sinema. Alikuwa maasili ya
Nilitamani niwe mpenzi wake wa ndoa, anioe kama jana vile, maana haya maisha ukipata unayokumbatia sio mchezo kumpata wakifu yako eti. Tukaendelea kupiga gumzo, akawa hana mapenzi kwangu, alitaka niwe wake naye awe wangu, tupendane tuishi pamoja kwenye ndoa. Nami nilimkubalia bila hofu wala tewevu, hakukuwa na chembe cha kasoro pake, nikajisemea mashallah. Tukafuata barabara kuu safi, sikumbuki ilikuwa inatuelekeza wapi, ila nilisikia jali alikuwa Mkenya mwenzangu. Tukapendana, tukaridhiana, niliona kama mwezi umechukua zamu ya jua kuniangazia mwanga. Siku hiyo siwezi kuisahau mpaka kiyama, siku niliyopata mume bila kutafuta kama miujiza. Nchi nyingine tena, bahati iliyoje, maisha yalionekana kupumua hewa safi, hewa ya manukato. Nilisubiri sana hii siku inifae, inikubali, iniridhie, inifanikishe mimi. Yamkini kawia ufike, Romeo akawa ananiambia atakavyonifanya kuwa tajiri. Nilimiliki baadhi ya mali yake, majumba ya kifahari ya kukodisha, viwanda vya mafuta ya alizeti, na kuanzisha miradi ya burudani visiwani Zanzibar. Ala, kumbe alinitania, alikuwa mongo huyu, sio Mkenya. Hata hivyo sikugairi nia yangu ya kuolewa naye, niishi maisha yaliyonifaa. Niliona kweli nimeupata ule mlango niliokuwa nikiutafuta miaka yote hii. Ilikuwa ni ile siku kila nikimtazama Romeo na kukata naye ananitazama, tumekuwa sumaku, mapenzi mwendo kasi. Nilimpenda na kumpenda zaidi kila hatua, naye vile vile, tukawa kama pacha wa uba. Baada ya mwendo wa saa moja, Romeo aliendesha gari, akaanza kunionyesha majumba ya kifahari karibu na ufuo wa bahari, penye miti iliyoshika rangi yake ya kijani. Maisha hapa ni tofauti sana na nilikoishi mimi, maisha kama peponi. Tungali ndani ya gari, Romeo akaanza kunipapasa taratibu, nikahisi msisimko wa aina yake kama mizuka inanipanda vile. Nikamwangalia usoni, anametameta kama ana nuru ndani yake, mara anageuka mweupe, mara mwekundu. Tumaini aliniita, hapa ni peponi nami si mtu wa kawaida, nawe hivi sasa ni mke wangu kwenye hii dunia nyingine, ukiingia humu ndani huwezi kutoka, aliniambia kwa sauti nzito na kali. Nilitamani nigeuke nzi nikimbie, nilihisi kama nazimia, nafumba macho nikayafumbua, bado najipata pale pale na ile jini. Ya Rabbi, nilivyovitamani vyote vikavilaani, niliona kama ndoto. Huku niko kukimbia mkondoni na kupanda kwenye mwamba.
Nina.